Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Kwenye video hii nawaletea mapishi ya bajia za dengu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na kama we ni mgeni kwenye channel yangu nakwambia karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwa hiyo mahitaji ya mapishi haya ni unga wa dengu vikombe viwili, viazi takriban viwili hivi vilivyokatwa katwa into cubes kama hivyo, yani vidogo vidogo. Chumvi kiasi, baking powder kijiko kimoja kidogo, kijiko cha chai. Kitunguu maji kimoja kilichokatwa ndogo ndogo kama hivyo, dania moja, pilipili boga, majani ya nimrod na kitunguu thomu kijiko kimoja cha mezani, 1 tablespoon kilichosagwa kama hivyo. Kwa hiyo kwenye unga wa dengu weka chumvi, weka pilipili boga, haya majani ambayo kwamba sio lazima, weka dania, weka kitunguu maji na kitunguu thomu na pia baking powder, na pia unaweza ukatia na mafuta ya uto, yanasaidia bajia kuwa laini zaidi. Ukatia mafuta uto ndani ya huu unga ukachanganya. Na pia viazi, pia weka viazi na baking powder, alafu changanya vizuri huku ukiendelea kutia maji. Weka maji kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya, na hakikisha unga wako unaufanya mzito. Alafu wakati wa kuchoma ndio utaongeza maji. Utaongeza maji kidogo kidogo huku ukiendelea kuchoma. Na kama una haraka basi unaweza kufanya unga wako mwepesi ukachoma moja kwa moja bila kusubiri. Lakini kama una muda basi utaufanya unga wako mzito. Utaufanya mzito, alafu uache kwa takriban dakika 5, alafu wakati wa kuchoma ndio utaufungua. Kwa hiyo ufanye mzito kama hivi. Alafu wakati wa kuchoma unaweza ukaongeza maji ukawa mwepesi kama hivyo sasa. Na pia unaweza ukaongeza maji kidogo kidogo kiasi cha zile ambazo unachoma wakati huo, lakini kama zote zinaweza kuingia kwenye karai moja, basi unaweza ukaongeza maji, yani ukaufungua wote. Ukaongeza maji alafu ukaanza kuchoma. Kisha zichome bajia zako. Zigeuze ili zishike rangi nzuri. Na baada ya kuwa na rangi nzuri, zitoe kwenye karai na bajia zako ziko tayari. Unaweza ukaandaa kwa chatini au pilipili yoyote ambayo kwamba utapenda wewe mwenyewe. Asanteni sana na kwaherini.